lakini pia wanavuta vijana wako wa Kakamega. Wacha tuone kama hoi alifanya kazi ya kutosha. Senta, referee, wakati ni wako. Hapa ni experience na power. Wacha tuone ni experience na power. Ni experience na power. Ni experience na power. Tafadhali hao hapa naomba wewe tafadhali twende kule tafadhali. Inakuwa vile inakuwa, wacha tuone nani mshindi. Imekoma. Sijui tuwapee maji, sijui tufanyaje. Imekoma lakini inakuambia hapa ni experience. The first one imechukuliwa na vijana wa Laikipia.